maisha yao na wale ambao hawajakombolewa watenganishe kitovu chao na kule ambapo wametoka. Kutoka hapo utakuta ya kwamba majina yao itakuwa huru, watafunguliwa na watawekwa huru, na watu ambao wote waliowaonea watakuja kuona msaada katika maisha yao. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba kama vile mama yake alivyo, ndivyo huyo binti naye atakuwa. Sasa hapa swali yangu ni hii, mama hajapata ndoa. Wewe binti ambaye umeolewa na yule mama na hana mzee, umekuwa ukiona mama yako hana mzee na umekuta akiwalea hivyo. Sasa unataka kuniambia ulitoka wapi na hata haujaambiwa baba yako ni nani? Sasa na wewe utabeba huo mzigo. Hata kama umeolewa kwa harusi, usipojitenganisha, usipofanyiwa ibada, usipojifanyia ibada, utajikuta kuna kasoro. That's why unaona mpaka wachungaji wale ambao hawajajitenganisha na hiyo madhabahu, unakuta wanafanya vituko, unakuta wanafanya sarakasi, kwa sababu kuna vikwazo na kuna laana katika majina. Sasa mstari wa 40 na ine ndivyo imesema, kama vile mama alivyo, ndivyo naye binti alivyo. Msikilizaji wetu mahali ulipo, usichukue muda tena kungangana. Tuko hapa tukusaidie, tufuate, piga simu tukusaidie. Na uzuri maana huko kaunti ya Lamu mahali unanisikiza, wengine wako mbali tumewasaidia, lakini wewe kama huko kaunti hii ya Lamu unaweza kuja pale hata kesho ukiingia. Hii ndio nitakuwa ninaendelea kufundisha ya kwamba lazima watu watenganishwe na kitovu cha kwao. Kwa nini ufe maskini? Kwa nini ukae kuteseka? Kwa nini ukae bila ndoa? Msichana mrembo, kijana mrembo, mahadisa, mtu unakuta ya kwamba ako na uwezo, ako na mali. Kuna watu wamebarikiwa, my friend, kuna watu wako na pesa, lakini wanaishi na magonjwa, wanaishi na magonjwa. Kuna watu wamebarikiwa na pesa, lakini unakuta ya kwamba kwao lazima wazike baada ya miezi fulani, miaka fulani, lazima kuwe na vitu, maana kuna roho katika majina. Na ni lazima watu wakubali kutenganishwa na madhabahu na kitovu katika jina la Yesu Kristo. Sijui ama umemaliza ule msari.